Everywhere we go, we should not dip our head in the sand. There is not a place you go and you don't get a single individual or two or three complaining about CBC. Yes. Everywhere you go, people wanasema tunaendelea lakini mujaribu. So I want to encourage you in cabinet. Mwanze kusungumuza hii mambo. Tuone where is it? Ukiuliza mwalimu haelewi. Mwanafunzi hapendi. Mzazi hapendi. You know, it's something that we need to address. Mimi nimechoka kusikia mambo ya jana nimekuwa Rwandet na huyo innocent. Chairman wa shule ana complain. Headmaster ana complain. Wanafunzi wananiimbia shairi wana complain. Nikasema hii lazima tuanze kupanga mambo sawa sawa.